السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة نأماني بنمتومي صلى الله عليه وآله وسلم. تكيوا كتك جمعة يبيلي يموزي وشعبان مسيكو ينايو يوما نكويندا مبيو سانا ننفو نمنا عمري ومنادام ونفوكويندا. تكيموامبا منيزيمغو سبحانه وتعالى atujalie umri wenye baraka, umri wenye khairi na sisi, umri wa kumtumikia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwani mwanadamu kufaulu kwake ni kuhakikisha ya kwamba hajatoka katika lile lengo halisi aliloletwa nalo duniani, nalo ni kuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kumtumikia kwa kumwabudu na kujiepusha na yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha mwanadamu ajiepushe nayo. Ndugu zangu Waislamu, aya ambazo kwamba nimetangulia kuzisoma katika suratul Kahf, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sura kama hini alizungumza historia ya vijana saba ambao kwamba waliacha historia kubwa sana katika ulimwengu, kuacha vyote ambavyo kwamba viabudiwa visivyokuwa Mwenyezi Mungu na kuenda kushikamana na ibada ya kumuabudu kihalisi na kisawasawa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vijana hao walikuwa wakati mzito, wakati ambao kwamba kila alokuwa hana imani inayotakikana akipigwa vita, lakini wao pamoja na vita vilivyokuwa vapiganwa na shida ambazo kwamba watu walikuwa wakizikabili, wao hawakulijali hilo, wakatoka katika miji yao na kuingia katika pango wakiwa na imani ya kwenda kutekeleza ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukaelezwa kisa hichi katika suratul Kahf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani
amezungumza historia za vijana. Alipowazungumzia ashabul kafi akasema innahum fityatun amanu bi rabbihim. Hao ni vijana ambao kwamba walimuamini Mola wao. Alipomzungumza Saidina Ibrahim wakati alipokwenda akavunda yale masanamu, kisha sanamu kubwa akaliwekea shoka, walikuwa waulizana wakasema sami'na fatan, tumemsikia kijana yadhkuruhum akiwataja hawa vibaya, yuqalu lahu Ibrahim, aitwa Ibrahim kijana huyo. Kwa hiyo utaona kuna vijana ndani ya Qur'ani wametajwa na sifa za ujana namna walivyozitumia. Basi leo ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza vijana na akazungumza makubwa kuhusiana na vijana, ikawa ujana ni nafasi kubwa ya mtu kufanya mema, nataka leo ndugu zangu Waislamu nizungumze maudhi yangu ya kwamba ashababu wa asbabul inhiraf. Ujana ndugu zangu Waislamu na sababu za kuharibika vijana leo ndugu zangu Waislamu. Yawaje leo vijana wa Kiislamu wanaharibika? Imefikiaje leo vijana wa Kiislamu wakawa ndio wenye kuutia aibu Uislamu? Yawaje leo vijana wa Kiislamu wakawa ndio ambao kwamba kila matatizo yakitajwa, majina ya waliofanya matatizo hayo utayakuta ya Waislamu yako mbele? Ashababu wa asbabul inhiraf. Ujana na vijana na sababu za vijana kama hao kuharibika na kutoka katika njia ya haki. Ujana ndugu zangu Waislamu umeelezwa ya kwamba huwa namau wal quwa, kule kukua na mtu kuwa na nguvu, ule ndio ujana. Tabda'u min sinil bulugh, ujana wa mwanza mtu kutokea wakati wa miaka ya kubaligh, ila al 40 mpaka miaka 40. Ukishapita miaka ya 40 unaingia katika utu uzima, kuelekea kwenye uzee, kuelekea katika ukongwe. Ndio Qur'ani ikasema hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, alipofikia ubarobaro wake na kufikia miaka 40. Manake ni kipindi na ni umri ambao kwamba mtu ana nguvu ya kuweza kutekeleza lolote awezalo na atakalo kulitekeleza. Ashababu, hawa vijana ambao kwamba tuwazungumza ndugu zangu Waislamu, hum rijalul ghadi, ndio vijana wake, ndio watu wazima wa kesho. Wale vijana wa leo mnaowaona ni watoto, ni vijana wadogo, umri wao ni mdogo, hao ndio ambao kwamba watakuja kuwa watu wazima wa siku zinazokuja. Wasamaratul mustaqbal, na hao vijana ndio matunda ya future, ndio matunda ya mbeleni. Wa amalul mujtamai, pia mbali na hivyo vijana ndiyo tamaa kubwa ya jamii ikiwaangalia vijana. Wanasiasa hutumia vijana kupeleka siasa zao. Wenye kujenga watatumia vijana katika ujenzi wao. Kila mwenye kufanya jambo lake humtafuta kijana amfanyie jambo lake, akijua kwamba kijana huyu anazo nguvu za kutekeleza hili ambalo kwamba nataka alitekeleze. Kwa hiyo hum rijalul ghad, hao vijana ndio watu wazima wa kesho. Wa thamaratul mustaqbal, mbali na kwamba ndio watu wazima wa kesho, ndio matunda ya maisha ya baadaye. Wa amalul mujtama, ndio tamaa ya jamii. Leo mzazi akiwa na vijana wake wa kiume wanne na mabinti zake watatu, ajua mimi kesho na kesho kutwa hawa vijana wangu wa kike na wa kiume watakuja kunipumzisha katika hali ya kuchoka kwangu utu uzimani. Ana tamaa ya baadaye akitegemea wale vijana aliyokuwa nao. Na vijana wa kike, fahunna al-ummahat, hao vijana wa kike ndio mamama wa kesho. Fabi aidihinna yatakharrajul udhamaa min ar-rijali wan-nisa, mikononi mwao vijana hao wa kike ndio kutatoka watu wakubwa, wanaume na wanawake. Wao ndio watawazaa wanazuoni, wanawake ndio watakaozaa mateja, wanawake ndio watakaozaa waizi, wanawake ndio watakaozaa madokta. Manake wao wanawake ndio wanaowaleta wengine katika maisha haya ulimwengu. Unapomuona dokta kwenye hospitali, jua kwamba anzaliwa na mwanamke aliyemlea katika malezi mpaka afikia kwenye daraja kama hiyo. Unapomuona mtoto ni mvutaji bangi, amezaliwa na mama akalelewa kwenye malezi ya uvutaji bangi mpaka akavuta bangi.
Kwa hiyo hawa kina mama na vijana wa kike, wao ndio mama wa kesho, na ndio kwa wao kutatokeza wengi wakubwa wa watukufu wa wanaume na wanawake. Hawa ni vijana. Tuambiwa marhalatu shababi, marhalatu lkuwati walfursati. Stage ya ubarobaro ndiyo stage ya nguvu na ndiyo stage ya nafasi ya wakati kufanya jambo. Katika ule wakati wa ubarobaro wako, hapo ndipo una nafasi na nguvu, ima kufanya taa kwa nguvu au kufanya maasi kwa nguvu. Ule wakati una nguvu zako, mifupa yako haijachoka, nyele zako hazijaharibika, huo ndiyo wakati ima utafanya mema kwa nguvu sana kwa sababu nguvu uko nazo, au kufanya machafu sana kwa sababu nguvu ya kufanya hao machafu uko nayo. Kwa hiyo marhalatu shabab, stage ya ubarobaro, marhalatu lkuwati walfursa, ndiyo stage ambayo kwamba kuna nguvu kubwa ya kufanya jambo na kuna fursa kubwa ya kutekeleza mambo. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, katika hili mtume ndiyo akasema, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza matano kabla matano hayaja kukumba. Miongoni mwayo akasema, patiliza nini? Shababak qabla haramik, patiliza ubarobaro wako, ujana wako upatilize, utumie vizuri kabla utuzima wako hauja kuenda kukushambulia na kukuingia. Ukasema, ya laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima faala almashib, natamani angalau barobaro urudi siku moja ni upe habari kiasi gani umeharibu na kudamirisha utuzima wangu. Kabla hujafikia kujutia namna ulivyotumia ubarobaro vibaya, huu wakati ndio uko nao ndugu yangu Muislamu, upatilize ubarobaro wako na utumie vizuri kabla utuzima hauja kwenda kukushambulia na kukuingilia. Ndio utaona mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alipolizungumza suala la ndoa, hakusema ya maashara shuyukh, enyi kongamano la watu wazima. Alisema ya maashara shabab, enyi kongamano la vijana. Manake nyinyi ndiyo mna nguvu ya kuweza kuwa na wake, kuhimili mambo ya ndoa. Nyinyi vijana ndiyo mnao nguvu hiyo. Ndiyo mtume akasema ya maashara shabab, enyi kongamano la mabarobaro, man istataa minkumul ba'ata faliyatazawaj, yoyote kati yenu nyinyi vijana awezae gharama za kuoa, basi na aoe, kwa sababu fa innahu aghadhu lilbasar wa ahsanu lilfarji, kwa sababu hiyo ndoa ndiyo itakufanya jicho lako ulifumbe, sababu lina mahali pa kuona, ndiyo itakufanya ndoa uhifadhi uchi wako, sababu una mahali pa kupeleka. Ndiyo wenye kusema wakasema aziwaju, kule kuoa, bihi yahsulu tahsin, kwa ndoa kwa patikani wa mtu kujitunga na kujihifadhi. Kisha akamwambia barobaro huyo huyo tena, wa man lam yastati' fa alayhi bisawm, ambaye hawezi kijana yoyote basi aweze kufunga, kwa sababu kwenye kufunga, bihi tasuddu turqa shahwa, hufunga zile ndia za matamaniwa, allati tuaddi ila almaasiya, ambazo kwamba ndia zile zapeleka katika maasiya. Kwa hiyo huu ndio ubarobaro ndugu zangu, nguvu, fursa, mpaka mtume ametuhusia kwamba tuutunge ubarobaro wetu usituharibie utuuzima wetu. Tuzungumza ubarobaro ndugu zangu Waislamu, na tuzungumza yanayofanya vijana kuharibika na kuharibu ujana wao. Al-inhiraf. Inhirafu nini? Wenye kusema wasema huwa al-mailu ani shay, ni kupondoka na kitu. Yani ukatoka kwenye jambo fulani ukenda kwenye jambo fulani, tamba mala ilaihi, ametoka huku akalemea huku. Kuna kulemea akadian, ukalemea ukatoka kiitikadi yako ulokuwa nayo, fikrian ukatoka kifikra zako, khuluqian ukatoka mara nyingine pia kitabia. Aweza mtu alikuwa na tabia fulani, lakini baada ya kushikana na watu fulani akalemea tabia zao, tasema mala ilaihi, ameelemea kwenye tabia za wengine, hazikuwa tabia zake. Mara nyingine kiitikadi, alikuwa mtu ana itikadi kadhaa, baada ya muda akawa na itikadi nyingine, tutaambia mala ilaihi, ametoka kwenye itikadi hii akalemea akapondokea kwenye itikadi nyingine. Au fikrian, au fikra, mtu waweza kuwa na fikra kadhaa, kisha baada ya muda fikra zile zikamtoka akawa na fikra nyingine. Kwa hiyo kuharibika, mtu waweza kuharibika ima kiakida, ama aweza haribika mtu kifikra zake,
au aweza kaharibika mtu kitabia. Mambo matatu. Mzazi pale anapolalamika mtoto wangu huyu hanisikizi, ina maana yualalamika amepondoka kitabia zake, ni kwamba huyu ni mtovu wa adhabu, tabia zake zimebadilika. Amebadilika kitabia. Aweza mtu akabadilika kiitikadi, alikuwa yuaitakidi kitu fulani ni sawa, baada ya muda itikadi ile ikamuondoka, akaona itikadi nyingine ndio sawa, tutasema huyu amebadilika kiitikadi. Na mara nyingine mtu aweza kubadilika kifikra zake, alikuwa na fikra hizi, baadaye akaja akawa na fikra fulani. Kwa hiyo kuharibika kwa mtu, aweza akaharibika kiitikadi yake, alikuwa itakidi kitu fulani akaharibika akawa na itikadi mbaya. Alikuwa mtu ana fikra fulani mzuri akaharibika kifikra akawa na fikra mbaya. Alikuwa mtu ana tabia mzuri akaharibika akawa na tabia mbaya. Kwa hiyo mtu ataharibika au ujana utaharibika kwa mambo matatu: kiitikadi, kifikra na kitabia. Jambo la kwanza ambalo kwamba lafanya leo vijana kuharibika na kuingia katika matatizo na kuingia katika kuharibu mujtama, kuiharibu jamii: al-i'radu 'anil kitabi was sunnah. Kukiacha, kukipeana mgongo, kutokishughulikia kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutozishughulikia sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani ikae uongozi wako katika maisha yako si Qur'ani, uongozi wako katika maisha yako si sunna za Bwana Mtume, si hadith. Hapo ndipo watu huanza kuharibikia. Ima mtu ataharibika kwa kuata mafundisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuata mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa ana mafunzo ya mtu mwingine ambaye muona huyo mtu kwake yeye ndio role model, si Mtume alayhi salatu wasalam, si mafunzo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambao tuambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa mtume kuna kielelezo chema. Manake ukitaka kuongoka, fuata uongofu aliokuja na mtume alayhi salatu wasalam. Fa in ahsana alhadithi kitabullah. Mazuri ya mazungumzo ni kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa khaira alhuda. Na bora zaidi ya uongofu, huda Muhammad, ni uongofu wa bwana mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ukimuona mtu ameharibika, moja kati ya mambo ambayo kwamba yamharibu mtu ni kutoa katika misingi ya dini yake katika uongozi wa kitabu au uongozi wa sunna. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwenye Qur'ani, wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Yoyote ambaye kwamba atakiata, atakipeana mgongo kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo ana maisha ya dhiki katika maisha yake. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Na pia siku ya kiyama tutamfufua hali ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa kad kuntu basira. Atauliza, mbona ninafuliwa kipofu leo wakati nilikuwa naona? Ataambiwa, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Namna hiyo hiyo wewe ulikuwa ya kujilia mawaidha yetu, zikujilia aya zetu, ulikuwa uzishughulikii, huna habari nazo, ndio leo pia na wewe umesahauliwa. Kwa hiyo ili usisahauliwe, fuata uongofu wa bwana mtume alayhi salatu wasalam, fuata uongofu wa Qur'ani, kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sababu ya kwanza inawaharibu wa vijana, al-i'radu 'anil kitabi was sunnah, kupeana mgongo na kuata mafunzo ya kitabu cha Mola na sunna za bwana mtume alayhi salatu wasalam. Sababu ya pili inayowafanya vijana kuharibika, ash-shaytan. Ni shaitan ambaye huyu ameitukua ahadi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba atapoteza viumbe. Na anapopoteza vijana, ampoteza watu muhimu katika maisha. Inna shaitana yajri min ibni Adam majra ad-dami. Shaitani hupite katika mwanadamu kwa mapitio ya damu. Namna damu inavyokwenda ndio namna shaitani anavyokuingia na kukushambulia. Ibilisi alikaa na grupu lake, akawaambia atakayefanya kazi leo kazi nzuri tampa zawadi. Basi akatoka mmoja
akaenda zake kwa wanandoa, akaingiza maneno kati ya wanandoa, wanandoa wakatana, akarudi zake kwa kiongozi wake. Mwingine akatoka akaenda zake kwa marafiki waliokuwa wameshikamana, akaingiza maneno kati yao, marafiki wale wakakosana. Mwingine akaenda akaingiza maneno kati ya bosi na mfanyikazi, bosi akamfuta mfanyikazi bila sababu ya maana. Basi ikawa kila mmoja ametoka aenda fanya kazi ambayo ataka yeye apewe cheo kikubwa, kwamba amefanya kazi kubwa ile siku. Wa kwanza akaja akasema, mimi nimeenda nimepiganisha wanandoa. Yule bwana akamwambia, wewe hujafanya kazi kubwa. Hao wanandoa watapatanishwa, wataitwa na familia yao, watapatanishwa, wataelewana, watarudiana. Mimi bwana nimeenda nimepiganisha marafiki wawili waliokuwa wanapendana muda mrefu. Akasema hapana, hao ni marafiki. Baada ya muda watajua kusalau, watashikana tena. Mimi nimeenda bwana nimemkosesha kazi mtu ambaye kwamba alikuwa hana sokosi la kufutwa kazi. Akasema hapana, atarudi, ataomba msamaha, atarejeshwa kazini. Mmoja yeye alikwenda akaona watoto wadogo watoka zao madrasa kusoma. Kwenye njia yao watoka zao madrasa kuenda nyumbani, njiani kuna mti mkubwa. Yule ibilisi akaenda akanua gololi. Unajua gololi? Kanua zile gololi akakaa nazo pale kwenye mti. Wakati wale vijana wanapita kutoka zao madrasa, akawaita, "Njoo tucheze." Wale watoto watoka zao madrasa kwenda nyumbani ili warudi lunch. Akawapata pale, "Tutezeni." Wakateza mpaka muda ukapita. Ikafika mpaka jioni. Akawaambia, "Mkifika nyumbani, semeni tuncheleweshwa madrasa." Vijana wakatoka mpaka nyumbani, wakifika wasema, "Ah, leo madrasa kulikuwa na masomo mengi mpaka tukacheleweshwa." Wazazi hawakulishughulikia lile jambo. Siku ya pili asubuhi vijana watoka zao majumbani kwenda zao madrasa, wakifika wamuona yule bwana chini ya mti na gololi zake, "Tuchezeni." Wakacheza mpaka saa sita. Kaambia, "Nyinyi mkifika madrasa semeni tuncheleweshwa nyumbani." Kwa hiyo ikawa akiwachelewesha kutoka nyumbani, awaambia, "Ndeni madrasa mkaseme tuncheleweshwa wapi? Nyumbani." Wakicheleweshwa madrasa wasema tuncheleweshwa madrasa. Yaani hawa wanacheleweshwa nyumbani, mara wamecheleweshwa madrasa. Ikawa mtezo ni huo. Hawendi madrasa. Wakirudi nyumbani tuncheleweshwa madrasa. Wakienda madrasa nyumbani tuncheleweshwa. Wakaendelea na huo mtindo mpaka vijana wakatokwa na hamu ya kusoma, wakatoka madrasa, ikawa wao ni kucheza, ni kucheza, ni kucheza, ni kucheza. Kama sura leo vijana wanavyocheza kwenye PlayStation wanavyokwenda, akachelewa kwenda madrasa. Akatafuta mahali akinacheza mpira, asiende madrasa. Mzazi ajua yuko madrasa, mwalimu ajua mtoto yuko nyumbani, huku hakufika na nyumbani ameshatoka. Namna yanavyokuwa mambo ya leo. Yule bwana alipokuja kueleza kwamba, "Mimi naona vijana nikawatia maneno, hawakwenda madrasa, hawakusoma," akaambiwa, "Huyu ndiye ambaye kwamba amfanya kazi mzuri." Akapewa kile kiti cha enzi kwamba huyu kuanzia leo ni mheshimiwa, kwa sababu ameharibu ujana wa vijana. Ule ujana wao washauharibu. Kwa hiyo hata kutengezekewa mbele ni vigumu sana. Kwa hiyo ili kutengezekewa mtu ni hapa mwanzo kwenye ujana wako. Ash-shaytan. Qur'ani yatuambia, "Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa." Shaytan kwa nini ni adui? Mfanyeni kuwa ni adui na mpigane naye, kwa sababu mwajua kwamba huyu ni adui yetu sisi yotupiga vita. Kwa jambo la pili linalomharibu ujana vijana ujana wao ni shetani, ambaye kwamba leo yuwatushambulia katika kila hali, kututoa katika ndia ya haki, kutupeleka katika ndia isiyokuwa ya haki. Jambo la tatu ambalo kwamba laharibu vijana, fasadul walidain, wazazi wawili wakishaharibika, kutengezeka watoto pia nao ni vigumu. Kaifa tastawi dhillu waludu a'waju. Mwenye kusema asema, haiwezekani kamwe kivuli cha mti kikanyooka wakati mti wenyewe umeenda jongo. Haiwezekani. Kivuli kitafuata mti wa kile kivuli. Ikiwa mti umeenda jongo, na kivuli nacho pia kitakwenda jongo, kama namna sura mti ulivyokwenda jongo. Ikiwa umeinama, kivuli chako pia nacho kitainama. Ikiwa umesimama wima, na kivuli chako nacho pia kitasimama wima. Kwa hiyo ili mtoto atengezeke, mara ya kwanza ni kutengezeka wazazi. Wazazi wakishaharibika, mtoto hutoa kule kuharibika kwamba ndiyo maisha, na yeye pia akaharibika.
Na utakuta watoto wengi, vijana wengi walioharibika mara nyingine, maharibifu yako nyumbani. Ndio wale wazungu wakasema charity begins at home. Tabia mzuri zaanzia nyumbani. Ikiwa nyumbani mama havai vizuri, mama nyumbani maisha yake machafu, basi lazima atawaathiri watoto. Ikiwa nyumbani baba ni mkorofi, baba ni mvutaji bangi, baba ni mnywaji tembo, tabia zile zitawaathiri mpaka watoto. Basi sababu ambayo kwamba yafanya watu kuharibika, fasadul walidain, kuharibika wazazi wawili, ndio Mtume akatwambia katika hadithi, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, mtoto yoyote azaliwae duniani huzaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi, wazazi wake wawili ndio watakomfanya awe Myahudi, awe Mnasara au awe Majusi. Manake mtoto atafuata ile misingi ya wazazi. Mtoto anzaliwa ni Muislamu, lakini kwa kuwa alipokuwa akaona watu waenda kanisani, na ipi atakwenda. Mtoto anzaliwa ni Muislamu, lakini alipokuwa akaona watu waabudu moto, na ipi atabudu moto, sababu ndio uongozi aliyopata kupitia wazazi. Ndio utaona Saidina Ibrahim, kwa kuwa ni mtumi, aliokoa katika ile mambo aliyokuwa nao babake Azar. Alikuwa abudu masanamu yeye. Babaki ya mwana Ibrahim amepotea kwa sababu hafuati ile misingi aliyokuwa nayo yeye. Na mtoto naye pia kwa kuwa misingi ya babake yona haiko haifai, ikawa mwambia babaki kwamba haya hayakudhuru wala hayakunufaishi. Kwa hiyo kuharibika kwa wazazi kunachangia pakubwa pia kuharibika kwa vijana wao. Pakubwa sana. Na utakuta watoto wengi waliotengezeka ambao angalau kwa asilimia fulani wana uongofu wa dini, ni kwamba ile dini ameitoa nyumbani kwao. Nyumbani kuna dini. Nyumbani mzee akitoka msikitini alfajiri huamsha na watoto. Nyumbani kufunga Jumatatu na Alhamisi, sheria ndani ya nyumba lazima Jumatatu na Alhamisi watu wafunge. Yale malezi mtoto akaleleka nayo akayazoea, alipokuwa mtoto kama yule, malezi yale akonayo akatengezekewa katika maisha yake. Kwa sababu nyumbani tayari wazazi ni watu wema, wema ule ukatambaa katika nafsi za watoto na wakatengezeka. Lakini ikiwa wazazi ni wachafu, uchafu ule utatambaa uingie kwa watoto, kisha uharibu watoto wale. Ndio utaona Mtume alituhusia sisi akasema, iyakum, na watahadharisheni sana nyinyi, wa khadhara ad-diman, na ukijani wa jaani. Mchicha kweli una afya, lakini uko katikati ya uchafu wa jaa. Na watahadharisheni sana mboga kama hizo. Masahabu wakamuuliza Mtume, wa mal khadhara ad-diman ya Rasulullah, ni upi huo ukijani wa jaani? Akawaambia Mtume, imra'atun hasna fi manbiti su, ni upate mwanamke mzuri sana lakini ametoa kwenye malezi machafu. Huyu ni mama atake kuharibia pia watoto wako. Wazazi ndugu zangu ni sababu ya watoto kuharibika pia wao na ujana wao. Ndio utaona kuna bwana alipokea ya kwamba aliwaambia watoto wake, laqad ahsantu ilaykum sigharan wa kibaran wa qabla an tuladu. Baba mmoja alikanatoa akamwambia, mimi nimewafanyia wema wanangu mulipokuwa wadogo na mulipokuwa wakubwa, na kabla hamjazaliwa mimi nimewatendea wema nyinyi. Wale watoto wakamwambia, ya abata, ewe baba yetu, laqad arafna ihsanaka ilayna sigharan wa kibaran, tumeuona tumetambua wema wako tulipokuwa wadogo na tulipokuwa wakubwa pia tumetambua wema wako. Walakin, lakini kaifa ihsanuka ilaina kabla an nulada, wema wako ulikuwa wapi kabla hatujazaliwa sisi? Ulitufanyia vipi wema kabla hatujazaliwa? Kala, baba akawaambia watoto wake ya kwamba, laqad ikhtartu lakum ummahatin barara, liwatagulia mama wema. Unapotagua mke ndugu yangu Muislamu, usiangalie tamaa ya mwili wako kwamba huyu ana international figure, rangi yake ni faqi'un launuha tasurru nadhirina. Kweli umechunga hisia zako, lakini pia angalia, je, ni mama mwema atakayeweza kukuangalilia watoto wako baada ya kuwaleta ulimwenguni? Sasa unapotunga vitu ambavyo kwamba havina maslahi kwa watoto,
ndio pale leo mzazi Jumatatu atarauka mapema kuandaa watoto kwenda skuli. Awafutie viatu wapakie kiwi, nguo zao azipige pasi vizuri, awanyoe Jumapili jioni ili Jumatatu waende shule wakiwa ni wasafi na wapate sifa skuli kwamba mzazi fulani watoto wake wapeleka wakiwa ni wasafi. Lakini ikifika siku ya Jumamosi ya kuenda madrasa, wala hana habari. Watakwenda wampige mswaki, sawa. Watakwenda hawajapiga mswaki, sawa. Watakwenda wameoga, sawa. Watakwenda hawajaoga pia, sawa. Kwake yeye hana shughuli na dini. Sababu wewe wakati umemtagua uliangalia vitu ambavyo kwamba dini haikukwambia uviangalie. Kwa hiyo akaja akakuharibia watoto. Dini kwake ikawa si muhimu. Kisha kwenda skuli yatosha. Akiambiwa hata tusheni ya Jumapili shule, pia atawapeleka watoto. Hata angalia kwamba watoto wangu watakosa madrasa kusoma dini yao. Jumamosi watarudi saa moja za usiku, hakuna neno. Jumapili watakwenda mpaka saa nane, hakuna neno. Skuli zimefungwa, kuna tusheni ya private, waenda na nyuku za nyumbani, sawa. Kwa hiyo mara nyingine ndugu zangu kuharibika kwa vijana huja kwa sababu ya kuharibika wazazi wao. Jambo ambalo kwamba la haribu vijana lingine, fasadul bia, kuharibika mazingira. Mazingira mtoto anayoishi pia mara nyingine humharibu mtoto. Hata kama nyumbani kuna watu wema, lakini kwa kuwa yuishi mazingira machafu, ataharibika huyu mtu. Nyumbani kweli akiingia aulizwa umeswali, umefunga, umefanya kitu fulani, aulizwa kuhusu vitu vyema. Lakini akitoka nyumbani akuta kuna harufu za sigara, akitoka upande huu kwa uzwa miraa, akienda upande mwingine kwa uzwa mngokaa, akienda huko. Kwa hiyo mazingira ambayo kwamba yuishi mtoto ni mazingira machafu, lazima ule uchafu utamwathiri na kumshambulia kijana kama huyu. Yukalu, kwa semo ya kwamba innal insana, hakika mwanadamu, ibnu bayatihi, ni mtoto wa mazingira yake. Fakullama salahatil bay'a, albi'a, namna itakavu kwenda kutengezeka mazingira. Fakullama salahatil bi'a, kadri inavotengezeka mazingira ya maisha ya mtu, salaha shabab, hata vijana pia nao wataharibika, watatengezeka. Wakullama fasadatil bi'a, na kila mazingira yanapoharibika, fasada shabab, hata vijana pia nao wataharibika. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbihi walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Mahali pazuri patatoa vitu vizuri, lakini mahali pachafu patatoa vitu vichafu. Ustarajie mti wenye miba, wenye matunda mabaya, uende ukachume tunda zuri katika mti huo. Mti wenye matunda mabaya utatoa matunda mabaya, na mti wenye matunda mazuri utatoa matunda mazuri kila siku. Jambo jingine ambalo kwamba la haribu vijana, alqarinu su, rafiki muovu. Angalia rafiki yako unaishikamana nao naye katika maisha yako. Ndio tukaambiwa kwenye baadhi ya maneno wanazuoni wasema, adu wal balid lil jalid sari'a kal jamri yudha'u fi ramadi fatakhmudu. Rafiki muovu kumshambulia mwema ni haraka, kama sura unavyoona kala moto likiekwa katika jivu likazima pale kwa pale. Ndiyo namna mtu muovu anavomuathiri mtu mwema kwa haraka. Sasa muangalie rafiki ambaye kwamba washikana naye katika maisha yako. Sio kila rafiki ni wa kushikamana naye katika maisha, kwa sababu kuna marafiki wanakuharibia wewe maisha, kama sura walivyoharibikiwa wao, wako mbioni pia kumharibia mwenzi wao. Mtume katika hadithi yasema, mathalul jalisi salihi wal jalisi sui, mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu, kahamilil miski wa nafikhil kir, ni kama yule mwenye kuuza mafuta na mwenye kupuliza vyuma, fundi yule wa welding. Mfano wa rafiki mzuri na rafiki muovu ni kama sura ya mwenye kuuza mafuta mazuri na yule mwenye kuchoma vyuma. Fahamilul misk, mtume asema yule mwenye kuuza mafuta yule, imma antabeta'a minhu,
ima utanunua kwake mafuta mazuri, wa imma antajida minhu rihan tayyiba, ima kwake utapata harufu mzuri. Maana ukikaa naye karibu mwenye kuuza mafuta, aweza akakunukisha mafuta yake. Ujaribu mafuta haya, pengine utayapenda, utanunua kesho kutwa. Ukiondoka, kanzu yako ama nguo yako angalau imenukia kwa kukaa na mwenye kuuza mafuta. Huyu ni rafiki mwema, atakunukisha tabia njema. Na rafiki muovu ni sawa sawa na yule mwenye kufuliza vyuma. Ima anyuhurika thiabak, ima atakuchomea nguo zako. Manake pana madrill pale, pana mashini za kuchomea, pana gonga gonga, atakuchomea nguo zako zile tete tete na moto ulioko pale. Wa imma antajida minhu rihan mumtina, ima utapata harufu mbovu pale. Chuma na chuma kimeogongana, harufu zake mbovu, utakuchafulia nguo, ukiondoka wanuka vibaya. Ndiyo rafiki muovu pia naye namna atakavyoweza kukuathiri wewe. Kwa hiyo chengine kinachoharibu vijana ni marafiki. Kwa hiyo mtoto wako ili asiharibike, kijana wako, muangalie ni rafiki gani anayeshikana naye anapotoka huko nje na kuzunguka. Fuatilia maisha ya kijana wako. Fuatilia maisha ya mtoto wako, ujue rafiki yake nani, yuenda kucheza na nani. Je, anayecheza naye akisikia adhana, yumwambia twende msikitini? Au anayecheza naye akisikia adhana ndio atafuta mahali kujificha wasionekane kwamba hawakuswali? Sasa kwa kuwa ni mtoto, ataleleka na malezi hayo ya kuwa akisikia adhana yuakimbia, akimwona ustadhi yuamjilia yule amhepa. Atakuwa na hiyo hali mpaka atakuwa mtu mzima na malezi kama hayo. Kilicho haribu tu uzima wake, rafiki muovu aliyoshikamana naye wakati wa ujana wake. Jambo lingine ndugu zangu ambalo kwamba la haribu vijana, alfaragh, mtu kuwa idol. Yani hana kazi, amesoma mpaka class 8, wakati yosoma kuantoa class 1 mpaka class 8 alikuwa yuko busy huyu. Kitoka nyumbani yuenda shule mpaka jioni, kitoka Jumamosi yuko madrasa, Jumapili yuko madrasa, akipata saa 8 afuongo zake ajiandaa na Jumatatu. Kwa hiyo mtoto yuko busy katika wakati wake wa kusoma. Alipokuja kumaliza standard 8, huyu mtoto yuko idol nyumbani, amekaa tu hana shughuli. Hiyo idolness anaoipata ndio itakayompa nafasi kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo mzazi, fikiria wakati mtoto wako yuko nyumbani, fikiria alternative nyingine ya kumfanya huyu mtoto awe busy na jambo zuri. Haraka upesi, kabla hajapata watu wabaya wakamuathiri na uovu, we mwenyewe ujue mtoto wangu yuamaliza shule. Kwa hiyo akirudi kutoka kwenye KCPE, huyu atakuwa yuko nyumbani. Atakaa nyumbani kwa miezi kadhaa mpaka kuja kuingia kidato cha kwanza. Kabla hajakwenda shule ya sekondari, hapa katikati, baada ya kumaliza mtihani wake wa KCPE mpaka kufikia kujiunga na shule ya msingi, hapa katikati atafanya nini? Hiyo faragh asiipate. Kwa sababu kinachowaharibu vijana ni ule kuwa bila ya kazi. Amekaa tu, hichi kitamfanya afanye mengine ambayo kwamba yatamharibu yeye. Ndiyo Mtume akasema ni imatani maghbunun fihima kathiru minan nas. Kuna neema mbili ambazo kwamba watu wengi neema hizo wamepunjwa. Asihatu walfaragh, uzima na wakati. Watu wengi sana neema hizo wazitumii mpaka wazikose. Utu uzima wako, una afya wewe, waitumiaje afya yako katika maisha yako? Na wakati una wakati ambao kwamba huna la kufanya, wautumiaje wakati wako ambao kwamba huna la kufanya, utafanya nini? Kwenda haraka upesi ndugu zangu kwa kutunga wakati, mengine ambayo kwamba yaharibu vijana, ufukara, umaskini pia ni moja kati ya mama moyo kwamba yawaharibu vijana, kwa sababu hana kitu. Maskini ni fukara, akipata mtu mwenye senti akimwambia shika 2000 kati ya fujo pale, atakwenda kupiga fujo maskini, mwisho yupata risasi, mwisho yaumia. Tuelekea kwenye siasa ndugu zangu, watungeni vijana wenu katika majumba yenu, wasitumiwe na watu wenye senti zao kutengeza maisha yao. Kijana wako akaharibikiwa, aliyempa yule kingi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliyekupa wewe kichache pia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tosheka na ule ugavi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwako, kama sio alivompa yule, iko siku atakupa wewe kwa wakati ambao kwamba ajua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vijana wengi wameharibikiwa na maisha kwa sababu ya ufukara, umaskini. Kwa kuwa hana, mwenye nacho akaanza kumtumia na maslahi yake. Akupa wewe alifu,
yeye huku atia milioni. Atakupoa 2000 huku yeye antia mswada wa mamilioni. Wewe waumia na njaa, umeshika mabango wazunguka tutaka haki yetu, kumbe mtu na mabilioni ameshatia mahali, ameweka, ameezeka, ametengeza maisha yake, wewe wazunguka barabarani mpaka jioni ukitoka wapo 200 na soda rudi nyumbani na dera lako ama na kanzu yako imeandikwa tutaka haki yetu. Yeye yuko Nyali ama yuko Kizingo, amekaa rijlun ala rijlin na huku kuna soda, ametulia kwa amani, angalia habari saa moja za usiku kwenye TV, angalia vijana wale waliowapa shilingi 200 200 wapiga fujo barabarani. Ufukara na uyatima pia, kwamba hana wazazi, hana wa kumwangalia, pia mara nyingine huwafikisha vijana kuharibika. Na jambo la mwisho kabisa ambalo kwamba la haribu vijana, kukaa mbali na watu wema. Kuna watu ni aibu kwao kuwa na rafiki mwema. Kwa mfano, kuna watu aona haya kukaa karibu na ustadhi, kukaa karibu na imamu, inakuta mambo yangu sitoweza kuyafanya nikiwa karibu naye. Kule kujieka mbali na watu wema, wale ambao wana ni wema, yani mtu ana ibada, ameka vizuri maisha yake, shikana naye uathirike na zile tabia zake. Lakini kadri unavyojieka mbali na watu wema, ndio kadri unavyokaribia kuharibika. Na kadri unavyojieka karibu na watu wema, ndio kadri unavyokaribia kutengezekewa na maisha yako. Imam Shafi katika wema aliwahi kusema kwenye maneno yake kwamba uhibbu salihina walastu minhum, na wapenda wema lakini mimi si katika miongoni mwao. Tawadhu'i, alifanya tawadhu, unyenyekevu. Wa akrahu man kanat bidha'atuhu almaasi, na nawatukia wale ambao kwamba wao wana maasiya, walau kunna fil bidha'ati sawa, hata kama kwenye maasiya tuko sawa sawa. Sasa tukia maovu ya muovu, usishikane naye ukapata ile maovu. Penda wema wa mwema, shikana naye upate ule wema. Kwa hiyo penda kukaa na watu wema, penda kukaa na watu wazuri. Mtu ambaye kwamba atakwambia tukaswali, atakwambia leo siku nyeupe tufunge, leo bwana Jumatatu tufunge, ukipata mtu kama huyu shikamana naye. Lakini ukikaa na mtu, bwana leo vipi, twenda wapi, mahali fulani, ushanua miraa, mimi nitakununulia, hali kama hizo, mwisho waharibikiwa, utatamani miraa, utatamani bangi, huna pesa, utaanza uwizi ili upate bangi yako na vitu vingine vichafu, waingia kwenye uwizi ili kutimiza starehe zako. Ndugu zangu Waislamu, nimependa kuzungumza haya kwa sababu tuingia kwenye Ramadhani na watoto wako majumbani, na tuelekea kwenye siasa, watoto pia wako majumbani. Tutungeni sana, Ramadhani isiharibika kwa sababu watoto wako majumbani wazunguka. Wapeleke madrasa wasome, wataftie mahali wafanye jambo lenye faida na wao. Siasa zimeingia, waatieni wenye siasa siasa zao. Chunga maisha yako, siasa yaja kila baada ya miaka mitano yapita. Chunga maisha yako, utaishi maisha marefu kuwa na imani, yatunge na uyahifadhi uweze kuishi kwa amani. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakia anta khairu man zakaha anta waliyu mulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqa haqa rizukuna tibaa wa arna albatila batila rizukuna tinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa alafwa minkum.